Ugonjwa wa corona upo. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maombi ambayo mashehe zetu na viongozi wa dini mbalimbali waliomba kwa Mwenyezi Mungu kutunusuru. Nchi nyingi zimepigwa vibaya sana. Lakini Mwenyezi Mungu katuletea nusura katika taifa letu. Na hii kutokana na mapenzi yake na hasa rais wetu Mama Samia kusimamia vizuri na kuhakikisha maelekezo ya wataalamu yanatekelezwa na sisi wote pamoja na mashehe zetu na watu wengine kuendeleza na kuambia waumini kwa tufate masharti ya wataalamu. Ugonjwa umeua watu si wengi, lakini kuna watu wameondoka. Lakini kikubwa kilichotusaidia ni usafi. Usafi wa Tanzania ndicho kilichotusaidia kuepukana na kuambukizana kama nchi zingine wanapoambukizana. Kwa hiyo napongeze viongozi wetu wa dini kwa namna walivyoweza kuunga mkono jitihada za rais wetu Mama Samia kupambana na ugonjwa huu ambao ni una hatari kubwa sana. Mama yetu amepata pesa trilioni 1 milioni na bilioni 300. Lakini na yeye akazifanya ziwe za kutibu, anue vifaa tiba, lakini vile vile azipeleke mashuleni, apunguze msongamano wa wanafunzi mashuleni, sababu msongamano nao ni ugonjwa. Kwa amefanya mambo kwa rehema za Mwenyezi Mungu na alhamdulillah tumefanikiwa kwa muono na maono aliyoweka yeye ili kuhakikisha wanafunzi wetu wasome bila kusongamana. Tulikuwa na madarasa watoto wanaingia mpaka watu 80 mpaka 100. Leo madarasa yetu nikizungumzia kwenye jimbo letu ni kati ya 40 na 50. Hawazidi hapo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyoweza kusaidia taifa lake na kuhakikisha ugonjwa huu uondoke. Naona sasa hivi polepole Mwenyezi Mungu anatujalia ugonjwa kidogo unaanza kupungua. Haujaondoka, upo bado. Tuendelee kufuata masharti. Tuendelee kufuata ushauri wa kitaalamu ambao unatolewa na wataalamu wetu ili tunusurike sisi na watoto wetu na vizazi ambavyo vijavyo. Sasa Shepembe ni mwanaharakati mzuri sana wa mambo haya ya dini. Na nimeona hapa vipaji, lakini nimependa sana hii ya mkoba hii. Hii ya mkoba nimeipenda. Sisemi ndio awe mshindi, maana msije mkasema nampigia debe. Nafsi yangu nimeipenda. Mimi sio jaji. Haya wajaji mtafanya nyinyi wenyewe maamuzi yenu. Nimestaili yake, maneno yake, msisitizo wake. Kwa hiyo hongera sana Bilatifa kwa kazi nzuri uliyofanya. Baada ya maneno haya machache, mimi niwashukuru mashehe zetu ondoke hapa salama. Ombi lile la Shehe Pembe la namna gani utasaidiwa, nitalichukua ombi kwa waziri wa afya. Wao ndio na mfuko hapa na pale, na nitamshawishi aweze kuchangia kwenye taasisi yako na zawadi labda za washindani wetu, ili na wao wajione vivyo ni sehemu ambao wamechangia katika ugonjwa huu wa uviko 19. Na wale ambao hawajapima hawaja chanja, mkachanje. Chanjo haina madhara, chanjo haina matatizo yoyote. Chanjo imesaidia watu wengi sana, kwa sababu hata ukiupata ule ugonjwa unakuwa hauna chanjo, hauna madhara, unakugusa tu kidogo. Na mgeni wetu rasmi kaingia na zawadi hizo, mihela hiyo Yanga imekuja nayo. Mjumbe kamati ya utendaji wa Yanga. Kwa hiyo naibu mea, karibu bwana. Kama nilivyosema, sisi tukisema tunakwenda na hadi. Naondoka mimi mdogo, anaingia mkubwa wa jiji ili aweze kumalizia shughuli yetu. Shukrani sana naibu mea kwa ukarimu wako na wito wako kuja katika shughuli nzito na ambayo ni muhimu. Kwa mimi niendelee kusisitiza tuendelee kufuata ushauri wa wataalamu ili tunusurike na ugonjwa huu. Mashehe zetu tuendelee kutufundishe
dua nyingi, mtusome dua, tumsurike na maradhi haya. Sababu dua ziko nyingi. Kuna dua nyingi sana za kuondoa maradhi, kuna dua za kuleta nafuu, na kuna dua za kunusuru katika mambo haya. Baada ya maneno haya machache, niwashukuru sana, niwaombe kila la heri, washindi, Mungu atawajalia, na tutazama baadaye kitu gani tutaweza kusaidia ili na nyinyi mjione mko nini. Lakini wewe nimeona kama kuna upendeleo sana wanaume. Napiga wanaume 10, mwanamke mmoja. Wanaume 10, mwanamke mmoja. Hawa ni mama zetu jamani. Na hawa ni muhimu. Hakuna watu muhimu kama mama. Kwa hiyo mimi naomba vivyo basi mwape haki na wao ili wachangamke na wao waone ni sehemu. Mkiwatia unyonge kabla hata mashindano yenyewe itakuwa haipendezi. Kwa mimi nashukuru sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu ajalie kila la heri na tutakutana kwenye shughuli yote zote zile ambazo tuko hapa Dar es Salaam. Tualikane kwa sababu hivi ni viwanja vya peponi na viwanja vya peponi kila mtu anavitaka ili tupate rehema za Mwenyezi Mungu. Shukrani sana, asanteni.